Salimu walio katika kanisa hili na walio katika wanatokea katika YouTube au Facebook. Mbarikiwe sana. Ujumbe wetu wa leo asema hivi. Wakati Roho Mtakatifu ako ndani yako. When the Holy Spirit is in you, you will know who you are in Christ. Wakati Roho Mtakatifu wako ndani yako, utajifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo. Hallelujah. Hii inamaanisha nini? Tunahitaji ufahamu. We need understanding. Tunahitaji hekima, wisdom. Tunahitaji skills, tajiriba. Katika kile eneo ambao unataka kufaulu kimaisha, kiroho, katika kila eneo uko katika dunia hii unahitaji maarifa, unahitaji knowledge. Ikiwa ni fundi wa nguo, wewe ukatoa nguo unachomea mtu koti inakaa hivi na inastahili kukaa smart, hakuna mtu atakurudi kwako tena. Wewe ukawa na hoteli unapigia watu machapo, inaonekana kama ni masikio ya chura. Hakuna mtu atarudi. Ni kweli. Wezi ukachanganyikia, unakata sukuma wiki, moja ikiwa kwa sahani ingine kwa mdomo. Nobody will come to your hotel, your eateries. Tunahitajika kuwa watu ambao ni kabisa smooth, excellent. Mtu akikuja hapo, hata kosa kurudi tena. Si ati uko na majini. The way you are excellent, your presentation iko poa kabisa. Hallelujah. Na watu watarudi hapo. Naye Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unajifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo. Utakuwa mtu bure. Ati unaokoka hapa unafika pale unaanguka. Kwa sababu uliona mwanamke anatembea na catwalk. Si kuna wengine wanatembea na elephant walk. Macho yako yasikuanguche, yasikuulie, yasikuondoe katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Mnaingia katika party, kuna harusi, kuna vitu vingine. Tubu. Inakuangusha. Unaenda unawekelea the cafeteria. Unawekelea chakula inakuwa mlima. Shaputano. Naekelea meno juu. Aliposa naanaga wale ambao wanaweka chakula, hakupai orange nini, machungwa ikiwa complete itaanguka, wanakatakata ili iwekelee hapo. Unajua kwa watu wako na tamaa. Hata dizi ubei kubwa kanakatwa kidogo. Na unaona huyu mrafi na ameokoka anasemaga yeye ni mrokore, anaweka mpaka chupa ya soda hapa, ingine ya maji hapa, akitembea anatembea kama yani hii cartoon. Hii cartoon tuondoe. Huyo mtu hajifahamu yeye ni nani ndani ya Kristo. Yani hata homa haiwezi kemea. Kila wakati ni niombeeko. Tuna cancel, tunasema no kwa niombeeko. Lazima tusimame kwa nguvu. Hallelujah. Kwa sababu tuko katika dunia hii legally. Shetani ndiye hayuko hapa kiligo. Yohana injili 10 mstari wa kwanza na wa pili. Ukisoma hapo utaona vizuri sana. Aliyeingia na njia ile nyingine ni mwizi, ni jambazi. He is a robber and a thief. Lakini Yesu mstari wa 7, Yohana injili 10 mstari wa 7, aliingia ndani ya mlango akafanyika yeye ndiye mlinzi. He is the shepherd, he is the door of the sheep. Hallelujah. Nasi wakati tumebatizwa na Roho Mtakatifu tunabadilika, tunapata nguvu mpya. The Holy Spirit is the ability of God, ndio uwezo wa Mungu. Tunafanyika sisi, tunatembea na uwezo wa Mungu. Yesu Kristo akawa katika dunia hii, akaingia katika mlango halisi. Mlango gani? Kuzaliwa na Bikira Mariamu, akavalishwa mwili.
Kwa sababu yeye ni roho, baba ni roho. Eh, hata shetani ni roho, malaika ni roho. Mtu ambaye ako na mamlaka dunia hii ni Adamu, wewe na mimi. Sisi watu ndogo. Lakini tunainuka zaidi wakati ndogo huu Mungu ndani ya Roho Mtakatifu anaamua kukaa ndani yetu, tunabadilika. Haleluya. Tunatenda mambo ya kiungu. Amen. Hey. Si unaona akina Petro wanatembea tu, mtu amekaa hapo tu, kivuli chake, the shadow, ambia jirani yake kivuli. Hey! Yule mtu anaamuka. Paulo naye anaangalia watu anasema, hata hamuhitaji vitu vingine. Nawapatia tu kitambaa. Kitambaa, ambia jirani yako kitambaa. Prayer cloth, watu wanaponywa. Kwa sababu kuna kitu ndani ya Roho Mtakatifu. Hiyo inaitwa God's ability, nguvu za Mungu. Haleluya. Ukijifahamu wewe ni nani, na mimi nijifahamu mimi ni nani ndani ya Kristo, hutaogopa tena ati majini, ati wajawi, ati mailuminati, ati mademojipa. Uogope nini? Wewe ni zaidi, uko na nguvu. Na nguvu zinatoka wapi? Kufahamu. Yohana Injili 8 mstari wa 32 inasema nini? Uendelee hapo kupokea mafundisho haya, if you continue in his teaching, kama vile tunafundishwa leo, ukiendelea na masomo, kuendelea kupata mafundisho ya Yesu Kristo, unapata kuwekwa huru. Neno hili la kuweka huru, you are set free. Mstari wa 36, Yohana 8:8. And if the Son of Man will make you free, you are free indeed. Hallelujah. Yeye ndiye neno alikuwako mwanzo, pako leo ako. Hey! Na atakuwako milele. Ambia jirani yako neno. Mwambie neno. Anaitwa Yesu, na yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Wewe ndiye chumvi wa dunia. Wewe ndiye nuru ya dunia. You are the light of the world. Ambia jirani yako, wewe ndiye nuru ya dunia. Yesu akaja katika dunia hii, giza haikumweza, hata wewe giza haitakuweza. Haleluya. Pornography haitakuweza. Angalia mtu kwa macho tujue anaona pornography. Mwambie porno haitakuweza. Hey! Mwangalie kabisa. Mwambie ulevi hautakuweza. Kuvaa mavazi vizuri ya aibu haitakuweza. Mwambie wewe hutavaa mavazi ya aibu. Mwangalie kwa uso. Mwambie kabisa. Mwambie wewe hutavaa nguo za bedroom. Angalia mwingine, mwambie wewe hutaswali. Kabisa mwangalie, mwangalie umwambie hutaswali. Niposa tukapatiwa makadio. Hii suruali inakaa mzuri. Ile dress inakaa mzuri. Pia Yesu makofi. Nionyeshe mmoja ambaye hana makalio. Tutaombea yeye ime. Katika jina la Yesu. Kwa sababu mwanadamu lazima awe na makalio. Pia Yesu makofi. Mwambie jirani yako tunapata ufunuo. Mwambie tunapata ufunuo. Mwambie tunajifahamu. Ay, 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 ay.
Yesu. Mimi ni hapa nataka kuwa kama Yesu. Hakuna mtakatifu mwingine. Hakuna aliye na mamlaka ndani ya dunia hii. Ni yeye tu amemridhi Yesu. Na ni wewe, na ni mimi. Hallelujah. Akitoka hapa akasema Yohana 11:14 mstari wa 7. It is expedient of me to go to the Father so that he can send the promise. Ni ya muhimu sana nikaende kwa Baba ili akaachilie ahadi na ahadi ndio mtakatifu. Hallelujah. Ukija jirani mwambie tamani kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Mwambie tamani tu. Desire to have the Holy Spirit as a friend. Ukiamka asubuhi na mwambie good morning Holy Spirit. Hallelujah, pigia Yesu makofi. Awe rafiki yango. Awe rafiki yango. Hallelujah. Ili ukadhihirike katika maeneo yako ya kazi au kimaisha kindoa. Lazima watu wa. Lazima ujielewe ni nani. You must know who you are. And because Yesu wakati alianza huduma. Naangalia wale mitume. Kauliza wapo na zamani mimi ni nani? Hallelujah. Hebu tuanze na Yohana. Yohana mbatizaji. Akaondoka kwa watu, akaenda katika jangwa, katika mto Yordani, watu wakamfuata. Na Yohana kama angekuwa mchungaji wa leo, I like him. I love him. Anauliza watu, kwa nini mnanifuata? Nini uzao wa nyoka? Ni nini mmeona? Kwa jambo hakuna kitu. Yeye alikuwa anakula nzige na asali. Watu wale wanakula kabisa. Jeni yako watu wale wanakula kabisa. Kwa hivyo hawezi fuata Yohana mbatizaji kwa jangwa kwa jangwa. Lakini watu walikuja kwa sababu waligundua hapo ndipo kuna mkwajaji. Hallelujah. Yesu akauliza mitume, watu wanasemanga mimi ni nani? Lakini wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Lakini wakasema wewe ni Elia, you are Elijah. Lakini wakasema wewe ni Jeremiah. Hata wengine walikuwa wamechanganyikiwa, wewe ni nabii? Nabii? Akauliza, hivyo ndivyo anasemanga? Lakini ninyi nimekuwa nanyi 3 years, miaka 3. Mnasema mimi ni nani? Hallelujah. Kwa nini Yesu akauliza haya maswali? Kwa sababu alijielewa, alijifahamu yeye ni nani. Na kama hangejifahamu yeye ni nani, hapa kanisa hii church in the New Testament haingekuwepo. Ingekwisha. Lakini alijifahamu yeye nani? Alikuwa anataka atembee na watu wanajua yeye ni nani. Alikuwa anatembea na watu ambao wanajua maono yake ni nani, ni gani. Alikuwa anataka atembee na watu ambao wanajua yeye alitoka wapi na atarudi wapi, na wao watakaa na nani, na watarudi pahali hapo wakijia gani. Lazima mtu aelewe hivyo. Na Yesu akajua hivyo. Ndipoza akawauliza. Wakajibu. Hallelujah. Kwa hakika, before you manifest, kabla hujadhihirika kabisa, hii ni ufaulu na umbarikiwa. Lazima ujielewe. Mwezi ukatrakti watu, ikiwa wewe hata kupiga mswaki inakuwanga vita. Mpaka mke wako aseme, baba je? Umeharibika. Hakuna mtu wa nyamba, lakini mdomo. Climate ya nyumba yote inabadilika. Mungu tusaidie. Hallelujah. Mungu nisaidie kabisa. Yohana Injili moja mstari wa 19:23. Tutasoma. Huyu naye ni Elia. Ni Yohana Mbatizaji. Ushuhuda wake the testimony of John the Baptist.
Unajua dini? Dini, religion is actually nikama brother mdogo wa shetani. Is like a brother of the devil. Wanaona mtu anaponya watu, anakomboa watu, wanatuma mafarisayo, wanatuma mafarisayo, na wale wengine wanaitwa walawi. Edeni mwenye mereo, wana umulize, yeye ni nani? Kwa sababu wanajua maandiko inasema Kristo atakuja, walikuwa wanataka kujua kama yeye ni Kristo. Lakini rejea Yohana amekuja, haiwakaona hii habari. Walituma wenye dini waende. Lakini Yohana akajibu kwa hekima kwa sababu alijifahamu yeye ni nani. Aliwaambia kabisa kabisa, mimi sio yeye tunadhania. Lakini mimi nimekuja mbele yake, aya mafuarana. Nimekuja kufagia njia yake. Na huyu anakuja hata si stahili kufungua ile churches yake. Yes. Ambia jirani yako ni hizo hai. Akawaambia mimi ni sauti tu. I'm just a voice in the desert speaking on behalf. Yule anakuja. Je, wewe unajifahamu? Ipoza unaona watu wanafanya vitu vinaitwa impersonation. Mtu anajifanya yeye ni nani? Na hii social media sio kama inaitwa social media. Unaona mtu anafanya mambo photoshopping. Anachukua mtu mwingine, anaondoa kichwa na yeye ni mwanaume anaweka kichwa ya mwanamke. Mungu tusaidie. Hii ni kizazi ambacho kina aibu. Unaona mwanaume mzima kama mimi anavalishwa sketi. Sababu ni nini? Watu wajazifahamu wao ni nani. Ninaenda wapi? Mkristo ambaye anajielewa. Mbele jirani yako. Mkristo ambaye anajielewa, utamkuta akitafuna vitu ambavyo si ya wale ambao ni waokole. Mkristo ambaye anajielewa, simu yake hata ukipiga haitatoa sauti nyingine, nyimbo zingine. Hata chura hawezi giza. Aki hata chura hawezi kia. Afro cannot listen. Na simu ya morokole inatoa hiyo mabitu. Ni hasara sana. Mtu ajue yeye ni wa ufalme. Yeye anabeba Roho Mtakatifu. Lakini unampata katika dustbin. Angalia Samsoni. Samsoni, ujumbe ulikuja mamoja na hilo ulikuja wa Yesu. Malaika ndiye alileta Jibrail. Akakuta mke wa Manoa. Kamletea akamwambia ujumbe. Utapata mimba na utazaa. Mtoto wa kiume utamwita Samson. Lakini ukimleta katika dunia hii asijolewe. Asikunywe vitu ambavyo pombe, shisha, mguka, miraa. Na nini ingine? Kobea, na nini ingine? Nini mnakaa biguni ya mjua hati? Nimewaona, hamujui nini? Ha? Na nini ingine? Yeah? Hati? Na zingine zinaita kwa scorpion, usikunywe hizo. Na akawaambia, ni akina nani atakuwa uhusiano naye. Lakini siku moja, anaona tu, usichana tu. Akaona afuata deriga. Mwisho macho ilienda. Kakaa bila macho. Ndiposa wa Kristo wetu wengi hawana macho. That is why they can go anywhere. They can walk with anybody. They can be with anybody. Wanaweza kula chochote. Kwa sababu ukiwa huone vizuri, sinikula tu. Na ulimi ukichaa raba si amekula. Okay, jirani wangu, ya wacha kula baraba. Wacha kula baraba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. Do you know your identity? Je, unajifahamu wewe ni nani?
2 Corinthians 4:6. For God, who said, let light shine out of darkness, made his light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Tumechapata nuru ni kusema tuko na ufahamu. The light, we have the knowledge. Na wakati tuko na ufahamu wa ajabu, tutadhihirika vizuri, tutakuwa watu ambao wamebarikiwa. Hallelujah. Unaleta utofauti katika maisha yako. Makanika wa gari ni wengi sana. Mafundi wa simu hizi marununu ni wengi sana. Lakini kuna wale ambao kwa sababu ya hali yao juu ya tajiriba na kufanyia watu kazi mzuri, wako na makasto. Hallelujah. Mkristo ambaye anaingia katika maombi, anasoma Biblia, anatoka nje kuhubiri ili watu waokoke, yule naye Roho Mtakatifu anamwagiliwa kwa wingi. Huwezi ukapewa nguvu ambaye hutumii, itakuwa ya nini? Na ndipoza tunaambiwa usikule sana, tunakula kilo mbili ya nyama. Si unakula kilo nini? Unakula nyama ya watu tano au sita. Kula ile kiasi yako tu. Itakuwa. Na watu watatoa hukumu, wataulizwa wakifika mbinguni, kwa nini ulikula nyama wengine wewe ni mlafi? Sikiacha tu, acha kula sahani tatu. Kila moja tu na kutosheka. Nataka kusema nini wapendwa? Ukijua wewe ni qualified, kuna kitu itafanyika ndani yako. Unakuwa na ujasiri. Unakuwa jasiri. Hallelujah. You become bold. Wakati unajifahamu wewe ni nani ya Kristo, utaitia watu wengine wakuja waoje kile ambao umeoja na kwa sababu unajua ni kizuri. Amen. Utaka hata kwa project hakuna mtu estate ya kwako, hakuna mtu anajua wewe umeokoka. Kwa sababu nyimbo zikipigwa za dunia, hata wewe ni hivyo tu. Yaani unakumbukaga wakati umeenda step kama hili unasema hia na bravo ni mono. Na hiyo umeokoka, umeingia yote. Si Mungu atusaidie sana. Ikiwa umejifahamu, masikio atasikia lakini hutaguzwa kuwa mshiriki wa hiyo kitu. Sawa sawa. Okay, katika Wafalme wa pili ile, kulikuwa na kamdada, mbejeli yako kamdada. Kalikuwa kametekwa nyara kutoka nchi ya Israeli, na kafanyika mjakazi katika nyumba ya Namani. Lakini Namani alikuwa jemedali mkuu, mtu ambaye alikuwa tajika limeheshimiwa sana, lakini alikuwa amejaa ukoma. Akaangalia hivi, akaangalia akawahurumia, akasema, laiti wangejua ya kwamba katika nchi ya kwangu Israeli kuna nabii wa Mungu ambaye yuko na roho wa Mungu, hii ukoma ingeenda. Yule mama katika nyumba akaangalia kamtu wake akasema, haka kanajua kitu. Akapuuza siku ya kwanza ya pili. Naman uzao unaendelea kutoka na anajikuna tu. Hata vae kuwa za jemedari apigiwe saluti, uzao unaendelea kutoka. Siku moja akasema, ai, na haka mdugo nasemanga kitu. Tujaribu tu kwani tutaona hasara gani. Ndipoza Namani akapanga kwenda katika nchi ya Israeli ya kuta nabii. Na akaenda. Lakini alienda na ndugu zake tu. Na amebeba mavitu. Mabia jirani yako, alikuwa amebeba mavizito. Na hakuna fedha, manguo na kila kitu. Lakini nabii wa Mungu hataki. Akaambia tu simple. Enda katika Yordani jichovye mara saba. Angalia ile mahali hii sauti inatoka. Unajua nabii hata hakutoka nyumba, ameambia tu mfanyikazi wake, enda umwambie jichovye mara saba. Wakati unajifahamu wewe na ndani ya Kristo, utastuliwa na watu ambao wanabeba magari makuu na bendera ya dini ya nchi. Tutawaheshimu lakini hatutastuka, hatutawasujudia. Piga Yesu makofi. Ikiwa unajifahamu, utakaa kile unajifahamu.
unajua Mungu wako atakutakia ukae. Dunia hii Zaburi 24 mstari wa kwanza. Dunia hii na ujazo wake wote chini na ndani ya ardhi vyote ni vya Mungu. Dhahabu ni ya God. Mafuta ni ya God. Gas ni ya God. Hata ndovu katika milimani ni ya God. Hata mimi na wewe sisi tu wa God. Huna hutaogopa. Ufahamu ndio kitu kile kinahitajika katika mlokole. Lazima apate kufahamu yeye ni nani ndani ya Kristo. Na hapo hutasuliwa na chochote. Haleluya. Mjakazi tu mdogo tukamkoda. Kakaambia na mani enda huku utapona. Na wakati alikubali kujichovya akatoka huku. Ngozi yake ni kama mtoto. Akapokea uponyaji. Na hebu ni kuambia ni nini na kuzuiria kusikapokea Roho Mtakatifu. Kiburi. Kiburi. Mbeje ni yako kiburi. Yani unataka kunyenyekea. Hata wengine wanasemaga tule kibudu tunasemaga na madaba daba daba. Hebu ni kuambie, ukijua ni nini kuongea na lugha nyingine ngeni, you will know the truth and the truth will set you free. Hallelujah. Wakati uko chini kabisa, maneno ambayo ya kibinadamu haitoki. You just go in tongues. Unapata nguvu mpya. Divine enablement. Unapata ability. Unapenya. Unagonga. Unagonga. Na unakuwa jasiri. Hallelujah. Amen. This is the way to go. Hallelujah. Paulo na Sila wamefungiwa ndani ya seli. Unafikiri walikuwa nasema barani ya moko walikuwa barani ya wapi na ilikuwa imefungwa? Hawake ya barani ya zilikuwa imefungwa. Walikuwa anachapa nyimbo ambazo ni za mbinguni na tangu. Hallelujah. Minyororo ikakatika. Yule ambaye ni captain mwenye gereza akatoa upanga ajichome. Kambia bana, tuko hapa tu. Kambia jirani yako mwambie tuko hapa tu. Hatubaduki. Hii dunia haondoki kabla umalize kazi yako. Na ukiondoka ujipeleke unawekwa parking. Mimi sitaki kuwekwa parking. Ambia jirani yako kataa kuwekwa parking. Fanya kazi hapa duniani na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo uko nazo. Haleluya. Hii habari ya kuwekwa parking, kama gari imewekwa nje mpaka mwenyewe akuje na funguo aigurumishe iende, itakaa hapo tu ikiwa akuji. Lakini ikiwa uko sawa hapa duniani, hata biguri utakuwa sawa. Amen. Piga Yesu makofi. Hizi ni nguvu tuko nazo za kukomboa watu, za kuokoa watu. Haleluya. Namani akapona na akarudi katika kazi zake. Because there was a certain young girl. Alikuwa na ufahamu, akajifahamu Mungu wake ni nani ndani yake. Na sisi tukijifahamu, sisi tutafanya maajabu. Hallelujah. This is great. This is great. Aha. Mbea jirani yako, angalia ndani yako. Mwambie na Kiingereza, look inside. Kuna mtu akawa amefika miaka 40. Matendo ya Mitume 7:23, Acts 27:23. Akafika miaka 40. Habe jirani yako 40. 40 years. Hapo ndipo alijifahamu yani nani. Kali. Miaka 40. Alikuwa amekaa tu nyumba ya mfalme anaitwa Mose. Yeye anasema ni mwana wa binti wa mfalme. From 1 year to 40 years amekaa ndani ya ikulu, state house. Nakula vinono, anaoja vinono vya state house, ana mama vazi ya state house. Yani kifalme. Elimu yake ni ya hali ya juu, magari ni ile ile mnaonanga. Lakini siku moja tu baada ya miaka 40 akajifahamu yeye ni nani.
akajua yeye ni muhibirania wa Ibrania. Na akaamua akatoka. Kwa sababu alijiangalia ndani yake yeye ni nani. Akaenda kutembea, akakuta watu wawili wanapigana. Mmoja ni Mumisiri, mwingine ni Muhibirania. Akamwangalia. Akaenda kuwatenganisha. Akagonga Mumisiri akakufa. Akafukua mchanga akamzika na akarudi kule. Siku ya pili akatoka tena. Akakuta watu ambao ni wa nyumba, ambaye jirani yako, ado wa nyumba. Wanapigana. Kama nyika kwani hamjui nyinyi watu wa nyumba moja? Kwani mnapigana? Mmoja akamwambia, "Oh, unataka kuniua kama vile ulikuwa Mumisiri." Hapo ndipo alitoroka. Akaondoka from his comfort zone. Ninaomba Mungu wa Israeli, achilie mambo ambayo itakudiscomfort. Kutoka mahali umekaa umejificha. Mahali unaona kama umekaa na umefaulu. Utoke ili ukaende ukahubiri injili. Kuna watu huku nje wanalia. Wamefinyiriwa sana na Farao. Wanajengeja, wanamini, wanachoma matofali. Wanapigwa na maakida. Na ugali unakaa tu chini. Ee Bwana nisaidie tu hii maombi ifike. Mtu asionekane tu kama ni yeye tu. Hapo ndipo Mose akaondoka katika comfort zone yake na akaenda kuhubiri injili. Akajifahamu utafute yeye. Sijui wewe utajifahamu ukifika miaka gapi. Mbona ukiwa jirani mwingine wewe utajifahamu ukifika miaka gapi? Ako na watoto. Yeye si mtoto. Na akiwa hajajielewa kabisa, hiyo familia iko na shida sana. Ipuza, unaona familia nyingi watu wanazaa, waje kuzaa hakuna certificate. Hiyo ni mambo ya Mungu, mtu analeta tu watoto. Lakini kulea ndio unataka, unataka akili. Mwambie jirani yako kulea unataka akili. Kwa sababu wezi zaa tu watoto wae kama panya. Lazima wae sawa. Haleluya. Hebu sikia. Akili ile tunazitajia kufaa kupata ni nuru ya Yesu. Pia jirani yako nuru ya Yesu. Giza yote itaondoka, itatoweka. When you receive the light of Jesus, you have a breakthrough. Haleluya. Tujifahamu wapendwa. Na unajua ukijifahamu, hutaangalia ni nani hajakuja kanisa. Nitasimama vipi mwenyewe katika bao niseme, "Ndio Bwana, kile umesema ni sawa katika hukumu." Wengine wanakuja kanisa kwa sababu wanaona mwingine ameenda kanisa. Yule mtu ako na shida. Na kuchelewa, mjeni yako kuchelewa kuja kanisa. Na kesho ni Monday, utakuwa ofisi by 7 before. Imagine, abiji ni yako, imagine. Na kanisa, unajikukuta. Sijui ni vue kuo, sijui ni pike mandazi, sijui ni nini leo ni sade, nini. Lakini Monday, hey, mjeni yako, hey. Uko kwa darasa, uko katika ofisi yako, uko katika biashara yako. Mwambie wewe acha kupuuza mambo ya goti. Mwangalie mwacha kupuuza mambo ya goti. Kuna wakati Mungu atakuja kudiscomfort. Hiyo comforta unakanyaga akuja kudiscomfort. Na ninaomba wiki hii watu wawe discomforted. Unajaribu kulala unaamka. Unaita Mungu wa Israeli, Mungu wewe! Nitembelee tena. Lakini sitaki sababu watu wapate homa. Hakuna mtu atagojeka. Lakini hiyo kitanda heli iwe na mimba kidogo. Kiki unachoma, unaamka. Sijui nyoto inatoka hapo, unaenda bathroom, unarudi tena, unaambiwa toka. Hey, sauti ikunene ili utoke ukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Angalia ndani yako kuna nini? Angalia ndani yako kuna nini? Ambia jirani yako angalia ndani yako kuna nini? Kuna kitu ndani ya nyumba yako wewe. There is something inside of you. Hallelujah. Musa akagalia akajua yeye ni mkombozi. He is a deliverer. Ambia jirani yako deliverer.
mkombozi wa wana wa Israeli kutoka mikono ya Mmisri akajua hivyo. Na wewe hutaki kuwa deliverer wa familia yako. Unataka kukaa tu. Unajua tumebarikiwa sana. Na dini za malaika hata sana yetu lihubiriwa sana. Imagine pastor wetu alihubiri vizuri sana. Hubiri kwa watu wako wakoboe. Amen. Wakoboe. Mbele ya jamii yako. Una nini ndani yako? Waruga ingine muulize what is in your house? Eh, kwa sababu this house, mwambie what is in your house. Hallelujah. Muulize tena what is in your house. Wafalme wa pili, ile mstari wa pili, ikawa kuna nabii moja alikuwa na deni ya watu, sijui kama alikuwa na deni ya Tyro. Akafa. Na alikuwa na vijana wawili. Yule alikuwa amechukua na deni yake akaja. Anataka kuchukua wale vijana barubaru wawili wafanyike kama collateral. Wawe kama security. Wawe ambao ni wakulipa hiyo deni. Akajua njia ya kusurvive. Akakimbia kwa nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu akamuuliza, "What is in your house?" Akasema sina kitu. Nikachupa kadogo tu kama mafuta na kauba kadogo. Kama mafuta tu. Niko na kachupa moja tu kama mafuta. Akaambia na kwa kijiji, omba, ambia watu wa ngiza wakupatie mitungi ya kuweka mafuta, mitungi. Akaagiza akapatiwa mingi sana. Akafunga nyumba, akamimina mafuta ikawa nyingi. Akauza, akalipa deni na akapata nyingi. Nao, sitaki kutirika katika hiyo eneo. Nataka uangalie ndani yako ni nini iko ndani yako. What is inside you? Hiyo ndio itakuwa breakthrough ya maisha yako. Kuna watu hapa hawana masomo nyingi sana. Anajua kusema yes. Anajua kusema yesterday. Anajua kusema I'm blessed. Kisugu imefika hapo. Lakini yule mtu akipika chakula, utalapa mkono vidole ya kwanza. Utaingia hivyo. Yaani chakula ni tamu, amejiani yako tamu. Why don't you open a hotel? Uone vile watu wataramba vidole vyao. Na wewe umetajirika. Kwa sababu umegundua kile ambacho kiko ndani yako. Pigia Yesu makofi. Wasa kulia. Hata sijui nani atatokelezea upande gani anibariki. Kwetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu ana dini, sijui serikali. Achana na serikali. Amejiani yako achana na serikali. Iko na itakuweko. Eh, mwambia chana, wewe ndio unahitajika ujifahamu what is inside of you. Hallelujah. Imagine, ambia chana yako imagine. Ulikosa kuja kanisa sadi kwa sababu ulikuwa huna sadaka. Haiya. Imagine, sadaka. Ikafanya usikuje chati ili usibarikiwe. Na hiyo nyumba yako ulikula mkata. Hebu tuhesabu ulikula mkata. Na nini ingine? Mayai, na nini ingine? Siagi, na nini ingine? Mrenda, na nini ingine? Mrenda ni nzuri by the way, na nini ingine? Lakini sadaka huna akili ya kuweka sadaka. That is how to know you don't have a friendship with Jesus. Yani wezi ukapanga Sunday utaenda kanisa uweke kando sadaka yako. Diposa unaona watu wanakula fungu la 10. Hata wengine wanakula mpaka mbegu. Mimi sijahai kufundisha mafundisho ya kuitisha mbegu. Niinua mkono kwa umesikia nimekuitisha mbegu. Wewe ni unajua mbegu yako ni nini? Na wewe ni unajua muda wako wa kupanda ni nini? Ukienda kwa madhabahu ni sawa. Kwa sababu wewe ni unajua utapanda maharage, utapanda ngano chairi, wewe ni unajua. Lakini mimi sijui. So tuko na shida kwa sababu hatujui ni nini iko ndani yetu. Hallelujah. Kuna mwingine hajagundua yeye ni mwimbaji na mwimbaji ni vyombo. Huyo ni wa vyombo. Akikamata gita yake hivi. Wacha hii ya nini ya rhythm.
akamata base, ambia jirani yako base. Inatoa kick, ambia jirani yako kick. Watu wakiwa mbali wanasikia haya. Hiyo sijawahi kusikia hiyo kick. Nani wewe? Naona na mimi naona mdada ambaye atakuwa mtu wa kupiga base. Naona tu hapa. Mtu abarikiwe. Amen. Ajielewe. Hallelujah. Naona kuchai off. Chai off. You are fearfully and wonderfully made. What? Fearfully and wonderfully made. Huwezi ukafanana na mwingine. Wewe ni wa kipekee. Kwa sababu Mungu wako ni wa kipekee. You are unique. Wacha kulinganisha na watu. Ati unaona anatembea hivi. Pengine hapo na chida. Niboza unaona anatembea gaisi. Usifuate yeye. Tembea vile Mungu alikuumba. Fearfully and wonderfully. Amen. Hallelujah. Amen. Hata usikatake Mungu wa mtu mwingine. Ukipewa huyo, wewe utatoroka. Niposa akapewa huyo kwa sababu yeye anajua kupima. Asante baba. Kana wako. Ambie tena kana wako. Kaa hapo. Mwambie kwama hapo. Hapo. Hii macho tutafanya ibada ya kuombea hii macho ya okoke. Hii macho, kuna siku tutafanya ibada tuombea hii macho ya okoke. Pia Yesu makofi. Yesu na macho ya okoke. Na si macho, kila kiungo katika mwili wangu na wako. Sio kutataka miinuko ya mwili hapa na kule. Nakuwa kama farasi. Imekula ile Viagra. Wacha. Mbeja ni ya kuwacha. Wacha. Mwambia kula nyama. Hiyo ndio tumeahidiwa katika nchi ya hali maziwa na asa. Wachana na Viagra. Mwambia achana na Viagra. Haiku katika nchi ya hali. Mwambia hakuna. Nekuwa? Hakuna. Hallelujah. Mwambia uliza jirani ya what is in your house. Kuna kitu ndani yako. Kuna kitu ndani yako, mwambie kuna kitu ndani yako. Hallelujah. Wajua nataka tumalize sasa hili ili tuombe. Hii utaenda kusoma, hatutasoma. Luke 10 verse 1 to 19. Naye Mungu akaappoint wale sabini, akawapa uweza na mamlaka, akawaambia nendeni msikabebe chochote katika vifurushi vyenu, endeni tu mwende mkaachilie amani. Akahubiri neno la Bwana na akawaambia nini? Nimewapa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo nataka tuelewe na tulianzia hapo. Nimewapaka. I have anointed you. Mukaponye wagonjwa. Hallelujah. Inua mkono sema Baba katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umetupatia upako. Nikaponye wagonjwa. Nikafufue wafu. Nikakemea mapepo. Ore baba bobo shataka palando. Hebu simama kwa jina la Yesu. Yesu atakurga. Ameachilia upako. Tukaweze kuponya wagonjwa. Tukakemea mapepo. Tukasau demons. Yeah. Na tukafufue wafu. Yeah. Shaka barada saka. Ni wewe utafufua wafu. Mimi sisa sija sema uende katika rumu za atini. Hata Biblia haikusema uende rumu za atini. Hapana, tunafufua. Tunafufua hapa kwa madhabahu. Tunafufua tukiwa katika kuhusieni ya Bwana. Tunaponya hapa. Mapepo lazima ikatoke kwa jina la Yesu. Rika parada shataka taratara rababu. Rika tarababababu.
I want to be like you, Jesus. Shakabala Namabo. Rome sete ketekete. Oba, oba, kochina la esu kwa kikwachako. Jabula kwanza tubu na bizote. Wasame wato liyo kukosea kwa chino la yesu. Isafari hii. Tunaenda kupenya. Safari hii. Ayayayayayayaya. Mapepo yote sugu ya kifamilia. Yato chomeka na moto wa Rome na kadevo. Yere meketele. Repa sataraba. Era noka pasatara. Saburi mia moja na ina mstari wa ina me. Mimi ni miale ya moto. Macho yangu ni miale ya moto. Mikono yangu ni miale ya moto. Fire. Mapepo yote ya magonjwa saratani. Someka. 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 Pumu someka. Sarapa chana. Kazi kama mtenda kazi. Kibia katika madhabahu.